Hi guys, it's your girl Sandra Mbuvi. People tend to call me Piki Sandra, but anyways, welcome back to Swift Media KE. Remember to subscribe as well. Thank you. Mambo vipi, karibu tena hapa ni Swift Media. My name is MJK, na niko hapa na wadada wawili ambao wananichanganya kidogo, lakini tafadhali nimezoea mambo. Poa. Unaitwa nani? Nancy. Mambo? Poa. Unaitwa nani? Chelsea. Wow. Mko hapa kwa ajili ya harmonize au mko hapa kwa ajili ya kujibamba? Tuko hapa kwa ajili ya harmonize. Na uko hapa kwa ajili ya? Harmonize. Na unatarajia nini hapa leo? Natarajia mazuri. Nimechukua ndege kutoka Tanzania mpaka huku kuja kumshabikia tu. Na wewe unatarajia nini hapa leo? Mambo mazuri kwa sababu uko ndege gang na wewe namkubali jeshi. Jeshi. Ulifika hapa Kenya au umekuwa Kenya kwa muda gani? Mimi nimekuwa Kenya. Mimi wafupi mimi Kenya. Na umekuwa hapa Kenya kwa muda gani? Nina wiki moja tangia nimesikia Harmonize anakuja. Ndio nikaamua kuja. Kuna watu wanasema unafanana sana na Nandi. Mna mahusiano labda dadako au maybe because wote ni wa Tanzania, lakini Nandi si ndugu yangu. Utawaambiaje wa Kenya? Wa Kenya wategemea mambo mazuri kutoka kwa Harmonize. Harmonize ni msanii mzuri na ninamkubali na tunamkubali hata Tanzania. Wow, utawaambiaje wa Kenya? Wa Kenya wenzangu. Naambia watarajie mambo mazuri kutoka kwa Harmonize. Harmonize ni msanii mkubwa, jeshi. Konde boy. Wow. Thank you so much. Nilikuwa hapo na dada wawili ambao wananichanganya kidogo lakini niko strong, sio? Anyway, mimi naitwa MJK. Usisahau kusubscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata exclusives kama hizi kila wakati. Until next time. Bye. Piga kelele kwa Harmonize wake wewe.